بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا مولانا رب العالمين، اللهم آمين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل والأخوات الفاضلات، لازلنا وإياكم في شرح منظومة حرز الأماني ووجه التهاني في القراءات السبع للإمام الشاطبي رحمه الله. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutoka katika mitihani, tunaendelea na darsa zetu katika kuisherehesha manzuma ya Ash-Shatibiyya. Katika darsa ya mwisho tuliangalia hadi beti ya 338 tukiwa tumehitimisha mlango wa al-fath wal-imala wa baina al-lafdhain, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na darsa zetu hizi tukiwa na mlango wa madhhab al-Kisai fi imalati ha'i at-ta'nithi wa ma qablaha fi al-waqf, na insha Allah tutachukua kuanzia beti ya 339 hadi beti ya 342. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya ambayo tunajifunza yani khalisan liwajhihi alkarim, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ndani yake asiwe na riya wala sum'a. Allahumma amin. Qala an-nadhim rahimahullah: babu madhhabi al-Kisai fi imalati ha'i at-ta'nith wa ma qablaha fi al-waqf. وفي هاء تأنيث الوقوف وقبلها ممال الكساء غير 10 ليعدلا، ويجمعها حق ضغاط عص خضا، وأكهر بعد الياء يسكن مجلا، أو الكسر والإسكان ليس بحاجز، ويضعف بعد الفتح والضم أرجلا، لعبرة 100 وجهة وليكة وبعضهم سوى ألف عند الكسائي ميلا. Kabla ya kuingia katika kuzisherehesha beti hizi za leo, ni muhimu kwanza tufahamu maana ya ha'u ta'nith. هاء التأنيث هي التي تكون في الوصل تاء وفي الوقف هاء. Tunaposema haa at-ta'nith, tunakusudia ile haa ambayo wakati wa kuunganisha inakuwa ni taa, yaani ukisoma wakati unaunganisha maneno basi utaitamka ikiwa ni taa. Wa fil waqfi haan, lakini wakati wa kusimama, yani ukisoma ukiwa unasimama na neno ambalo linaishia na ha at-ta'nith basi utaitamka ikiwa ni ha. Kwa hiyo wakati wa kuunganisha inakuwa ni ta, lakini wakati unasimama katika hilo neno utaitamka ikiwa ni ha. Sawaun rusimat fil masahifi bilha'i au bitta'i,
sawasawa iwe imeandikwa katika masahif kwa ha au kwa ta. Na hili tuliliona pia wakati tunasherehesha manzuma ya Al-Jazariya. Tamam. Lianna madhhab al-Kisai alwaqfu ala jami'i dhalika bilhai wa sayati. Kwa sababu gani tunasema sawasawa iwe imeandikwa ikiwa ni ha au ikiwa ni ta? Kwa sababu madhhab ya Imam al-Kisai rahimahullah anasimama katika yote hayo ambayo yametangulia, yani ha ambayo imeandikwa katika umbile la ha, yani tunasema ni ta iliyojifunga, au ha ikiwa imeandikwa katika umbile la ta, yani tunasema ni ta iliyofunguliwa. Imam al-Kisai rahimahullah anasimama kwa ha sawasawa, ha at-ta'nith ikiwa imeandikwa imejifunga au imefunguliwa, na hilo insha Allah litakuja katika mlango wake. Tamam. Wa yadkhulu tahta ha'i at-ta'nith ma jaa ala lafwiha, na kunaingia chini ya neno ha at-ta'nith yale ambayo yamekuja katika tamshi lake. Yani kuna sehemu utaikuta ha at-ta'nith imeandikwa lakini haiashirii ukike wa uhalisia. Tamam, kama vile tunaposema Fatima, ha at-ta'nith imekuja, yani ha ya ukike inaashiria ukike kimaana yake, yani Fatima ni wa kike, jinsia ya kike. Tamam. Lakini kuna muda inakuja ha at-ta'nith lakini kiuhalisia sio ya kwamba inaashiria kitu cha kike. Tamam. Kwa yoyote hayo pia yanaingia katika ha at-ta'nith. Wa in lam yakun al-maqsud biha ad-dilalatu ala at-ta'nith, hata kama ikiwa si makusudio ya ha at-ta'nith kujulisha ukike. Tamam. Mfano humaza, tunaposema humaza ni neno lakini haliashirii ya kwamba anayetajwa katika neno hili ni wa kike, kama vile lumaza na kama vile mifano mingine. Kwa hiyo hii pia inahesabika ipo chini ya ha at-ta'nith hata kama haijaashiria ya kwamba jina hili linamhusu wa kike. Mafhumu? Walidhalika, na kwa ajili hiyo, qala ad-Dani, amesema ad-Dani rahimahullah, kana al-Kisai yaqifu ala ha'i at-ta'nithi wa ma shabahaha fi al-lafzi bil-imala. Alikuwa Imam al-Kisai rahimahullah anasimama katika ha at-ta'nith na katika maneno ambayo yanafanana na ha at-ta'nith, ndio maneno ambayo tumeelezea hapo nyuma. Bil-imala, alikuwa anasimama kwa imala. Wa kharaja biqaulina wa fil wasli ta'an, afwan nikosewa hapa, imeandikwa kwa dhammatan, natakiwa iwe fathatan. Tamam. Al-ha'ul asliya, na imetoka kwa kauli yetu, yani tuliposema katika taarifu ya kwamba ha at-ta'nith wakati wa kuunganisha inatakiwa itamkwe kuwa ni ta, imetoka kwa hii kauli al-ha'ul asliya, ha ya asili. Mfano nafqahu, tamam, au tawajjaha au yantahi. Ha iliyopo hapa ni ha ya asili ya neno. Tamam. Na wakati wa kuunganisha tunaitamka ikiwa ni ha, wakati wa kusimama tunasimama ikiwa ni ha. Wakati wa kuunganisha ha hii hatuitamki ikiwa ni ta, kwa hiyo haiingii katika ha at-ta'nith. Tamam. Wa ha as-sakt, lakini pia imetoka ha as-sakt. Mfano hisabiya, sultaniya. Tamam. Wa ha ad-dhamir, lakini pia imetoka ha ad-dhamir. Mfano fa akramahu au wa na'amahu. Hii ndio taarifu fupi ya ha at-ta'nith. Tamam. Yani bilkhulasa ni ile ambayo wakati wa kuunganisha inatamkwa ikiwa ni ta, lakini wakati wa kusimama tunasimama ikiwa ni ha. Sawa sawa iwe imeandikwa kwa kufungwa au kwa kufunguliwa, kwa sababu Al-Kisai rahimahullah anasimama katika hali zote mbili kwa ha, na hilo insha Allah litakuja katika mlango wake. Amesema An-Nadhim rahimahullah, wa fi ha'i ta'nithi al-wuqufi wa qablaha
mumadul kisai ghayra ashrin liya'dila wa yajma'uha haqqun dighadu asin khada. Almaana amala alkisaiyu ha at-ta'nith wa ma shabahaha wal huruf allati qablaha fi alwaqf. Amesoma kwa imala Imam Al-Kisai rahimahullah katika ha at-ta'nith na yale matamshi yote ambayo yanafanana na ha at-ta'nith, lakini pia wal huruf allati qablaha, amesoma kwa imala katika zile herufi ambazo zipo kabla ya ha at-ta'nith, na hili insha Allah tutafafanua hapo chini. Fil waqfi, wakati wa kusimama. Tamam, amesoma kwa imala Imam Al-Kisai katika ha at-ta'nith na yale matamshi ambayo yanakuja yakiwa yamefanana na ha at-ta'nith, lakini pia amesoma kwa imala katika herufi ambazo zipo kabla ya ha at-ta'nith wakati wa kusimama. Mfano khalifa, anasoma khalife. Hujja, anasoma hujje. Mabthutha, mabthuthe. Hakadha almaita, alizza, humaza. Khashya, zaituna. Tayyiba, kamila. Ladha, qaswa. Wahida, fahisha. Rahma, khamsa. Tamam. Katika sehemu zote hizi Imam Al-Kisai rahimahullah anasoma kwa imala katika ha at-ta'nith na herufi ambayo ipo nyuma yake. Wa kalamu an-nadhimi sarihun fi anna al-Kisai yumilu al-haa wal-harfa alladhi qablaha fi al-waqf. Na maneno ya an-Nadhim rahimahullah yapo wazi kabisa ya kwamba Imam Al-Kisai rahimahullah anasoma kwa imala katika ha, lakini pia imala katika herufi ambayo ipo kabla yake wakati wa kusimama. Tamam. Wa hadha ahadu qawlaini li ahli al-ada, na hii ni moja ya kauli mbili ya watu wa ada. Yani kuna kauli mbili katika kufanya imala katika madhhabu ya Al-Kisai. Kauli ya kwanza ni hii ambayo An-Nadhim rahimahullah ameitaja hapa ya kwamba imala inatakiwa iwe katika ha at-ta'nith, lakini pia na herufi ambayo ipo kabla yake. Tamam. Wal qawlu thani, na kauli ya pili, anna al-imalata la takunu illa fi al-harfi alladhi qablaha at-ta'nith, ya kwamba imala haiwezi kupatikana isipokuwa katika herufi ambayo ipo kabla ya ha at-ta'nith. Wa amma ha at-ta'nithi fala tata'atta fiha al-imala lisukuniha 'inda al-waqf, na amma ha at-ta'nith haikubali imala. Tamam, haikubali imala kwa sababu itakuwa ina sakna wakati wa kusimama. Kwa hiyo baadhi ya ahli al-ada wanasema wanapofanya imala, tamam, imala itapatikana katika herufi ambayo ipo kabla ya ha at-ta'nith, lakini pia na katika ha at-ta'nith. Yani tunaposema khashye, jinsi ambavyo mdomo utakavyokuwa wakati unasimama na ha yenye sakna, si ambavyo utaitamka herufi iliyopo kabla yake kwa fatha, yani pasina ya imala. Khashya, mdomo unafunguka vizuri, lakini tunaposema khashye, mdomo unabaki pale pale katika imala, yani umefunguka kiasi na wala sio sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ikahesabika pia ha at-ta'nith imefanyiwa imala, lakini wanachuoni wengine wakasema hapana, imala itahesabika katika herufi iliyopo kabla ya ha at-ta'nith, lakini si katika ha at-ta'nith. Wa fi ha ta'nith al-wuqufi wa qablaha mumad al-kisai. Tamam. Na katika ha at-ta'nith wakati wa kusimama, lakini pia katika herufi ambayo ipo kabla ya ha at-ta'nith mumadul kisai, kunafanyiwa imala kwa Imam Al-Kisai rahimahullah. Kisha akasema
ghayra ashrin liya'dila wa yajma'uha haqqun dhighatu 'asin khadha. Ay thumma istathna min alhurufi alwaqi'ati qabla ha'i at-ta'nith allati tumalu 'inda alwaqfi alhuruf al-'ashra. Kisha An-Nadhim rahimahullah akatoa au akavua miongoni mwa zile herufi ambazo zimetukia kabla ya ha at-ta'nith ambazo zinafanyiwa imala kwa Imam Al-Kisai wakati wa kusimama, akavua herufi 10. Tamam, yani amesema fanya imala kwa Imam Al-Kisai isipokuwa katika herufi 10. Tamam, fa inna al-Kisaiya la yumiluha, kwa hakika Imam Al-Kisai rahimahullah hazisomi herufi hizo kwa imala. Wa hadhihi al-huruf al-'ashru majmu'atun fi qawlihi haqqun dhighatu 'asin khadha, na hizi herufi 10 zimekusanywa katika kauli ya An-Nadhim rahimahullah, haqqun dhighatu 'asin khadha, ni herufi ya ha, qaf, herufi ya ad, herufi ya al-ghain, alif, ta, ain, sad, kha pamoja na adha. Hii alif imejirudia, kwa hiyo alif inahesabika ni ipo mara moja. Tamam, ni herufi 10. Mfano wan-natiha, herufi ya ha imekuja kabla ya ha at-ta'nith. Sehemu kama hii Imam Al-Kisai hasimami kwa imara. Tamam, katika madhhabu hii ambayo tunaizungumzia. Al-haqqa, herufi ya qaf imekuja kabla ya ha at-ta'nith, hasimami kwa imara. Ba'udha, herufi ya ad imekuja kabla ya ha at-ta'nith, hasimami kwa imara. Kadhalik as-salah, herufi ya alif. Basta, herufi ya ad. Al-qari'a, herufi ya ain. Khassa, herufi ya as-sad. As-sakha, herufi ya al-kha. Maw'idha, herufi ya adha. Tamam, kwa hiyo anasimama kwa imara katika herufi zingine isipokuwa hizi, na zipo ambazo atazivua katika beti inayokuja. Tamam, kwa hiyo ala kulli hal Imam Al-Kisai rahimahullah anasimama kwa imara katika herufi ambayo ipo kabla ya ha at-ta'nith isipokuwa katika herufi 10. Hapa tupo tunaizungumzia madhhab ya kwanza. Imam Al-Kisai rahimahullah katika mlango huu ana madhhabu mbili. Madhhabu ya kwanza ni hii, amevua kwanza herufi 10, kisha kuna herufi zingine atazifanyia uchambuzi. Kwa hiyo herufi zinazobaki baada ya hizo ndizo ambazo Imam Al-Kisai rahimahullah anasimama nazo kwa imara. Mafhum? Kisha akasema An-Nadhim rahimahullah, wa akharu ba'da al-ya'i yaskunu mujjila aw al-kasri. Al-ma'na anna hurufa akhar, ya kwamba herufi za akhar, yani herufi ya hamza, herufi ya kaf, herufi ya ha na herufi ya ra, idha waqa'at qabla ha at-ta'nith, herufi hizi zikitukia kabla ya ha at-ta'nith, wa kana qabla hadhihi al-huruf al-arba'a ya'un sakina au kasratun, na kukawa kabla ya herufi hizi 4 kuna ya yenye sakna au kasara, umilat hadhihi alhuruf, herufi hizi zitafanyiwa imala. Yani tukikuta katika neno ha at-ta'nith, tamam, kisha kabla yake kukawa na moja ya hizi herufi, imma hamza, imma kaf, imma ha, imma arra, na kabla ya herufi hizi kukawa kuna ya yenye sakna au kukawa kuna herufi ambayo ina kasara, basi Imam Al-Kisai rahimahullah atafanya imala katika herufi hizi. Mfano khati'ah, tamam, ha at-ta'nith nyuma yake kuna hamza, moja kati ya herufi za akhar, lakini nyuma ya hamza kuna ya, masharti yametimia. Tamam, Al-Kisai rahimahullah atasoma kwa imala khati'ah. Tamam, mi'a, herufi ya hamza nyuma yake kuna kasara, atasoma mi'ah. Al-aika, ha at-ta'nith
nyuma yake kuna kaf, lakini nyuma yake kuna ya, atasoma kwa imala. Hakadha almalaika fakiha laka biyara na tabsira. Tamam, ndio maana ya An-Nadhim rahimahullah aliposema wa akhar, na herufi za akhar baada al-ya'i, zikija baada ya ya, yaskunu, ya ambayo ina sakna, mujila, zitasomwa kwa imala. Awil kasri, au zikija baada ya kasra. Tamam, herufi za akhar zikija baada ya yenye sakna au zikija baada ya kasra, Imam Al-Kisai rahimahullah atasoma kwa imala. Kisha akasema wal iskanu laysa bihajizin, ay thumma bayyana annahu idha waqa'a bayna al-kasri wa bayna harfin min hurufi akhar harfun sakinun fa inna hadha al-harfa la yu'addu hajizan wa mani'an yamna'u al-imala. Kisha An-Nadhim rahimahullah akabainisha ya kwamba kukitukia baina ya kasara na baina ya herufi miongoni mwa herufi za akhar, herufi ambayo ina sakna, yani imekuja ha at-ta'nith, nyuma yake kuna moja kati ya herufi za akhar, kisha nyuma yake kukawa kuna herufi yenye sakna ambayo imetenganisha kati ya kasra na moja ya herufi za akhar, fa inna hadha alharfa la yu'addu hajizan, kwa hakika herufi hii, yani herufi ambayo ina sakna, haitohesabika ya kwamba ni kizuizi. Wa mani'an yamna'u al-imala, tamam, haitohesabika ya kwamba ni kizuizi ambacho kinaizuia imala. Mfano la'ibra au sidra au wijha. La'ibra kumekuja ha at-ta'nith mwisho wa neno, kisha nyuma yake kuna moja kati ya herufi za akhar ambayo ni ar-ra. Tamam, lakini nyuma yake kuna sakna, yani herufi ambayo ina sakna. Herufi hii imetenganisha baina ya kasra na baina ya herufi ya akhar. Tumeona hapo juu ya kwamba anasoma kwa imala ukiwa nyuma yake kuna ya au kuna kasara, lakini hapa imekuja kasara ikiwa imetenganishwa baina yake na baina ya herufi ya akhar. Tamam. Herufi hii ambayo ina sakna haitohesabika ni kizuizi, yani kizuizi ambacho kinazuia imala hapa. Kwa hiyo tunasema as-sakin, herufi ambayo ina sakna, la yu'addu hajizan wa mani'an yamna'u al-imala, herufi ambayo ina sakna haihesabiki ya kwamba ni kizuizi ambacho kinaizuia imala. Kwa hiyo imala itaendelea kuwepo, tutasoma la'ibere, yani tutahesabu ya kwamba ni kama vile ra nyuma yake kuna kasra. Tamam, sidre, wijhe, hakadha. Mafhum. Wal iskanu laysa bihajizin, na iskan si kizuizi ambacho kitaizuia imala. Mafhum. Kisha akasema An-Nadhim rahimahullah wa yad'ufu ba'da al-fathi wal-dhammi arjula la'ibra mi'a wijha wa laika, ay thumma bayyana anna hurufa akhar tad'ufu an tahammul al-imala idha kana ma qablaha maftuhan au madhmuman. Kisha An-Nadhim rahimahullah akabainisha ya kwamba herufi za akhar zitakuwa hazina nguvu kunako kuibeba imala, yani hazitoweza kuibeba imala idha kana ma qablaha maftuhan, ikiwa kabla ya herufi hizi kuna herufi ambayo ina fatha, au madhmuman, au ukiwa kabla ya herufi hizi kuna herufi ambayo ina dhamma. Sawaun waqa'at hurufu akhar ba'da al-harfi al-maftuhi au al-madhmum au fasala bainahu wa bainahuma sakinun, sawa sawa zitukie herufi za akhar baada ya herufi ambayo ina fatha au ina dhamma, yani moja kwa moja zimekuja herufi za akhar na nyuma yake kukawa kuna fatha au dhamma moja kwa moja.
au fasala bainahu, au kukawa kumetenganisha baina yake, yani baina ya moja ya herufi za akhar, wa bainahuma, na baina ya herufi ambayo itakuwa ina fatha au dhamma, sakinun, herufi ambayo ina sakna, yani sawasawa itenganishe sakna baina ya moja kati ya herufi za akhar na baina ya herufi ambayo itakuwa ina fatha au ina dhamma. Tamam, hakutokuwa pia na imala. Mfano imraa, tamam, ha at-ta'nith imekuja, kisha kumekuja moja ya herufi za akhar, lakini nyuma yake kuna fatha, hapa hakutokuwa na imala. Mubaraka, ha at-ta'nith nyuma yake kuna moja ya herufi za akhar, lakini nyuma yake kumekuja herufi ambayo ina fatha, hakutokuwa na imala. Hakadha katika mifano iliyobakia, ashauka, atahluka, safaha, shajara, nadhara, mahshura. Kwa hiyo qaida ya kwamba ukiwa kabla ya herufi za akhar, yani imekuja herufi moja miongoni mwa herufi za akhar na nyuma yake kukawa kuna fatha au kuna dhamma, tamam, sawa sawa iwe imekuja mubashara au herufi yenye fatha au herufi yenye dhamma ikawa imetenganishwa na sakna, basi Imam Al-Kisai rahimahullah hatasoma kwa imala katika herufi hizi. Tamam. Wa arjula jam'u rijlin, na arjula ni wingi wa rijl, ay tad'uf rijla akhar an tahammuli al-mashi, ikiwa ina maana ya kwamba miguu miwili ya mtu ambaye ni mzee, yani mtu ambaye ameenda katika umri, itakuwa ni dhaifu kunako kuvumilia kutembea. Tamam, yani hii ni kinaya an-Nadhim rahimahullah ameitumia hapa, ametaja akhar kisha akasema wayadhufu ba'da al-fathi wadh-dhammi arjula, miguu miwili itakuwa ni dhaifu, yani miguu ya akhar tukitafsiri kimaana, yani miguu ya mzee, miguu miwili ya mzee itakuwa ni dhaifu kunako kuvumilia kutembea. Hapa ikiwa ina maana ya kwamba herufi miongoni mwa herufi za akhar ambazo zimekuja baada ya fatha na zimekuja baada ya dhamma zitakuwa ni dhaifu, yani hazitoweza kuibeba imala, maana yake hazitoweza kufanyiwa imala. Tamam. Wayadhufu ba'da al-fathi wadh-dhammi arjula, na herufi za akhar zitakuwa ni dhaifu, yani hazitofanyiwa imala zikiwa zimekuja baada ya fatha au zikiwa zimekuja baada ya dhamma. Kisha akatoa mifano an-Nadhim rahimahullah akasema la ibra mi'a wajha walaika, sehemu hizi zote zinafanyiwa imala kwa Imam Al-Kisai rahimahullah. Tamam. Kisha akasema an-Nadhim rahimahullah wa ba'dhum siwa alifin 'inda al-Kisai mujila. Al-ma'na بين الناظم أن بعض أهل الأداء أمال للكسائي جميع الحروف الهجائية الواقعة قبل هاء التأنيث إلا الألف فلم يملها. الناظم رحمه الله amebainisha hapa ya kwamba baadhi ya ahli al-ada wamesoma kwa imala kwa Imam Al-Kisai rahimahullah katika herufi zote za al-hijai ambazo zimetukia kabla ya ha at-ta'nith, pasina sharti lolote lile, illa al-alifa, isipokuwa alif tu, falam yumilha, Imam Al-Kisai rahimahullah hajasoma kwa imala. Kwa hiyo madhhabu ya kwanza kuanzia wa fi ha'i ta'nith al-wuqufi wa qablaha mpaka katika mifano la ibara mi'a wajha walaika ni madhhabu at-tafsili ambayo imekuja kwa upambanuzi ya kwamba kuna herufi ambazo zitafanyiwa imala pasina ya sharti, lakini kuna herufi ambazo hazitofanyiwa imala moja kwa moja, kisha kuna herufi ambazo zitafanyiwa imala kwa masharti. Hiyo ndio madhhabu ya kwanza, na inshallah tutaiona hapo chini kwa ufafanuzi kidogo. Hapa aliposema an-Nadhim rahimahullah wa ba'dhum siwa alifin 'inda al-Kisai mujila, inahesabika ni madhhabu ya pili, ya kwamba madhhabu ya pili baadhi ya ahli al-ada wanasoma kwa imala. Tamam, katika kila herufi ambayo imetukia kabla ya ha at-ta'nith pasina ya sharti lolote lile isipokuwa alif tu, ina maana herufi zote za al-hijaiya
zikitokea kabla ya ha at-ta'nith wanazisoma kwa imala isipokuwa herufi ya alif. Tamam. Wa yu'khadhu minan nadhmi, na kunachukuliwa kutoka katika tungo hizi, anna lilkisai fi imalati ma qabla ha at-ta'nith madhhabaini, ya kwamba Imam al-Kisai rahimahullah ana madhhabu mbili katika kufanya imala herufi ambayo imekuja kabla ya ha at-ta'nith. Tamam. Almadhhabu alawwal, madhhabu ya kwanza, imalatu alhurufi alkhamsata ashara bila sharti, kusoma kwa imala katika herufi 15 pasina ya sharti. Wa hiya almajmu'ati fi qawlihi, nazo ni zile herufi ambazo zimekusanywa katika kauli yao, fajathat Zainabu lidhaudi shamsi. Na hizi herufi zimepatikana baada ya kutoa zile herufi zote ambazo hazifanyiwi imala na kutoa zile herufi ambazo zinafanyiwa imala kwa masharti. Tamam. Fajathat Zainabu lidhaudi shamsi, herufi 15, fa, jim, tha, ta, herufi ya zai, herufi ya ya, herufi ya nun, ba, herufi ya lam, herufi ya dhal, waw, herufi ya dal, herufi ya ashin, herufi ya mim na herufi ya sin. Na hizi ndizo herufi ambazo tumezitolea mfano katika beti ya kwanza kabisa. Tamam. Herufi ambazo zinafanyiwa imala katika madhhabu ya kwanza pasina ya sharti la aina yoyote. Wa imalatu hurufi akhar, lakini pia madhhabu hii ya kwanza kufanya imala katika herufi za akhar bisharti wuqu'iha ba'da ya sakina au kasri, kwa sharti herufi za akhar ziwe zimetukia baada ya yenye sakna au baada ya kasra. Wa adamu imalatiha inda faqdi hadha ash-sharti, na kuto kuzifanyia imala wakati ambapo kutakuwa kumekosekana sharti hili. Kadhalika adamu imalati al-hurufi al-asharati mutlaqan, lakini pia kutokufanya imala katika herufi 10 moja kwa moja. Wahia nazo ni haqqun, bighadhu, asin, khadha. Tamam. Hii ni madhhabu ya kwanza. Almadhhabu thani, madhhabu ya pili, imalatu jamii alhurufi alhijaiya alwaqi'ati qabla ha at-ta'nithi mutlaqan illa alif, kusoma kwa imala katika herufi zote za alhijaiya ambazo zimetukia kabla ya ha at-ta'nith moja kwa moja isipokuwa herufi ya alif tu. Tamam. Walmadhhabu alawwal huwa arrajihu inda an-nadhimi wat-taysir, na madhhabu ya kwanza ndio madhhabu ambayo ina nguvu kwa an-Nadhim rahimahullah, lakini pia na njia ya at-taysir, yani katika njia ya ash-Shatibiyya na njia ya at-taysir, madhhabu ambayo ina nguvu, yani yenye kufanyiwa kazi sana, ni madhhabu ya kwanza. Tamam. Kufanya imala katika herufi 15 pasina sharti, katika herufi za akhar kwa masharti yake, lakini pia kutokufanya imala katika herufi za haqqun, bighaqu, asin, khadha. Mafhum? Hapa tuna faida. Tanqasimu alhurufu alhijaiyatu binisbati lilimalati wa adamiha lilkisai min almadhhabaini ila 4 aqsam, zinagawanyika herufi za alhijaiya kwa kutazama kufanya imala au kuto kufanya imala kwa Imam al-Kisai kutoka katika madhhabu zote mbili, zinagawanyika katika vigawanyiko vinne. Yani tukiunganisha madhhabu ya kwanza na madhhabu ya pili tunapata ya kwamba huruf alhijaiya zipo katika vigawanyiko vinne. Tamam. Yani kwa kuzingatia madhhabu ya kwanza na kuzingatia madhhabu ya pili. Alqismu alawwal, kigawanyiko cha kwanza, ma yumalu mutlaqan wa bila shartin ala almadhhabain, herufi ambazo zinafanyiwa imala moja kwa moja na pasina ya sharti katika madhhabu zote mbili. Yani madhhabu ya kwanza wanasoma kwa imala na madhhabu ya pili wanasoma kwa imala, na hizi herufi tunaweza tukasema zinafanyiwa imala qawlan wahidan. Tamam. Zinafanyiwa imala kwa kauli moja, yani madhhabu zote mbili wamesoma kwa imala pasina ya sharti la aina yoyote. Wa hiya alhurufu alkhamsata ashara as-sabiqa, nazo ni herufi 15 ambazo zimetangulia, yani fajathat Zainabu lidhaudi shamsin.
Hiki ni kigawanyiko cha kwanza. Alqismu thani, kigawanyiko cha pili, ma yumalu bisharti an tasbiqahu yaun sakina au kasratun ala almadhhab alawwal. Tamam, herufi ambazo zinafanyiwa imala kwa sharti zitanguliwe na ya yenye sakna au kasra katika madhhabu ya kwanza, wa bila sharti, lakini pia zinafanyiwa imala pasina ya sharti ala almadhhabi athani, katika madhhabu ya pili. Wa hiya hurufu akhar, nazo ni herufi za akhar. Kwa hiyo herufi za akhar, herufi hizi zikitanguliwa na ya yenye sakna au zikitanguliwa na kasra, tunasema pia zinafanyiwa imala katika madhhab zote mbili, qawlan wahidan, kwa kauli moja. Tamam, mafhumu kwa sababu madhhabu ya kwanza wanafanya imala, lakini pia madhhabu ya pili wanafanya imala. Kwa hiyo nazo zinafanyiwa imala qawlan wahidan, kwa lile sharti nyuma kuwe kuna ya yenye sakna au kuwe kuna kasra. Tamam. Alqismu thalith, kigawanyiko cha tatu, ma la yumalu ala almadhhab alawwal, ni zile herufi ambazo hazifanyiwi imala katika madhhabu ya kwanza, wa yumalu ala almadhhabi athani, lakini zinafanyiwa imala katika madhhabu ya pili. Tamam. Wa hiya hurufu akhar alwaqi'atu ba'da fathin au dhammin, nazo ni herufi za akhar ambazo zimetukia baada ya fatha au baada ya dhamma. Tamam, katika madhhabu ya kwanza hazifanyiwi imala, yani wayadhufu ba'da al-fathi wal-dhammi arjula. Tamam, lakini katika madhhabu ya pili zinafanyiwa imala. Tamam, siwa alifin 'inda al-Kisai mujila. Wal hurufu al-'asharatu ma 'ada al-alif, na herufi zile 10 isipokuwa alif. Tamam, hizi herufi 10 ukitoa alif na herufi za akhar ambazo zimetukia baada ya fatha au dhamma hazifanyiwi imala katika madhhabu ya kwanza, lakini zinafanyiwa imala katika madhhabu ya pili. Kwa hiyo tunaweza tukasema herufi hizi za akhar na zile herufi 9 zilizobakia ukitoa alif zinafanyiwa imala kwa Imam al-Kisai bi khulfin anhu. Tamam, yani ana al-khulf, imma al-imala wa imma adam al-imala, imma afanye imala au asifanye imala. Kutokufanya imala kunatoka katika madhhabu ya kwanza na kufanya imala kunatoka katika madhhabu ya pili. Mafhum. Alqismu rabi', kigawanyiko cha nne, ma la yumalu ala kila almadhhabaini, ni ile herufi ambayo haifanyiwi imala katika madhhabu zote mbili. Madhhabu ya kwanza hawafanyi imala na madhhabu ya pili hawafanyi imala. Wa hiya al-alif, nayo ni herufi ya alif. Kwa hiyo herufi ya alif haifanyiwi imala mutlaqan, moja kwa moja. Mafhum. Kia hapa tunakuwa tumehitimisha darasa yetu ya leo. Mwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya ambayo tunaojifunza katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, fa huwa waliyu dhalika wa huwa alqadir alayh. Na kama kuna sehemu kuna khata au zalal au nisyan, hayo ni mapungufu yetu, wal kamalu lillahi ta'ala. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.